Wito huu umetolewa na Askofu Ignatius Wanjala wa kanisa la Revival Living Prophetic Ministries mjini Bungoma, akisisitiza kuwa ni jukumu la serikali kuangazia maslahi ya wananchi wa kawaida wakati huu mgumu. Hana pesa mfukoni, mwananchi hana chakula, wanabiashara, kuna wale walikuwa wamechukua hata vyombo vyao vya kuuza vimeharibika. Ninaomba kwamba wawe na mikakati maalum yokuhakikisha kwamba wanabiashara hawa hawapotezi mali yao. Askofu huyo vilevile ametaja kusikitishwa na jinsi baadhi ya maafisa wa polisi wanavyowapiga wakazi kutekeleza amri hiyo, akisema hatua hiyo ni kinyume cha sheria. Ninaomba kwamba serikali inapo command ama rais anapoamrisha polisi kutekeleza amri hii ya kutoka nje, wajue kwamba hawa ni wa Kenya na hali ngumu ambao wanapitia pia wanapitia. Kwa hivyo wasitumie nguvu kupita kiasi. Wacha wahudumia wanadamu kama wanadamu. Hawa ni watu ambao wana shida mingi, wana tishio, wanatoroka, hawajui wafanye nini. Kauli iliyoungwa mkono na kiongozi wa kidini Wesley Wanjala, akiarifu kuwa ipo haja kuhamasisha polisi kuhusu janga la corona kwa minajili ya kuwakomesha kuwarundika watu pamoja kwa madai ya kutekeleza agizo la kutoka nje majira ya usiku. Wakati kafi inatokea, unapata kwamba askari hawezi kumjali mwananchi, lakini huyu mwananchi ni maskini. Kwa hivyo unachukua maskini unachapa, alafu unamaliza yeye hata hajui matibabu itafanyikia wapi. Kwa hivyo mimi ningeomba serikali kwa jumla ikafanye kitu kinaitwa public civilization to the police. Hata hivyo amesema kama kiongozi wa kidini mwahimiza wananchi kutii maagizo ya serikali kama suluhu ya kukabiliana na maambukizi hayo, na kuwataka wakazi kuzidi kuzingatia usafi. Mwananchi Mkenya, sikia yale ambayo serikali inasungumuza. Na kama mtu amechelewa nje, waache serikali mchukulie mkono wa sheria kwa njia inayofaa. Lakini mapiko yale ambayo wananchi wanapata, kwa mfano ile tuliona Likoni, sisi kama viongozi tunasema hiyo sio mzuri. Kwa hivyo tunakataa ya kwamba afadhali njia mwafaka ikatumike ili kulinda wananchi wa Kenya. Lakini hatuwezi kufurusha wananchi wa Kenya kwa kuwafukuza, kwa kuwaumiza, ili tuseme ya kwamba sisi tumejali maslahi yao. Wanjie Sostin, TV47, Bungoma.